Asante Samia. Sasa kama mlivyomsikia jana Askofu Gwajima, ambao ni msimamo ambao chama chetu kimetoa muda mrefu, amesema kuna vikundi ambavyo vimeundwa ambavyo haviko kwenye utaratibu, sio jeshi la polisi, ni vikundi ambavyo vinalindwa na kupewa mamlaka na wale wanaoteua wakuu wa vyombo vya dola. Kwenye nchi nani anateua wakuu wa vyombo vya dola? Rais ndio anamteua IGP, rais ndio anamteua mkurugenzi wa usalama wa taifa, rais ndio anamteua mkuu wa majeshi. Sasa hivi vikundi vinavyofuatiliwa wanakuta kuna force kubwa zaidi ambayo hauwezi kuibreak. Sasa maana yake tuko kwenye taifa ambalo ni kama mataifa yale ya Latin America, ambao magenge yapo yanalindwa na watu wenye nguvu, yanafanya uhalifu kwenye nchi yetu. Na kwa sababu amezungumza mjumbe wa neki wa CCM, mbunge, tunataka rais atoke atuambie hivyo vikundi viko chini ya nani? Je, viko chini ya kijana wake ambaye tunasikia ndo ana finance ya makundi? Viko chini ya idara gani vikundi vinavyoteka watu? Binadamu, uhai wa binadamu sio jambo la kulinganisha na kitu chochote. Dunia hii mtu mmoja anaweza kufanya mabadiliko ya watu wote tukaishi vizuri duniani hapa. Uvumbuzi wa ndege ni wazo la mtu mmoja. Alizaliwa kama wewe. Unajuaje kama Mdude Nyagali angezaa mtoto ndio avumbue dawa ya ukimwi duniani, aponye watu kwenye dunia hii? Unajuaje? Unajuaje kama Deus David Soka angefanya uvumbuzi, angezaa mtoto avumbue dawa ya kutibu kansa kwenye dunia hii? Kwa watu kuwa na mawazo tofauti kwenye nchi yetu, wanatekwa, wanatishiwa, uhai wao uko mashakani. Sisi wengine tunapata taarifa kila wakati. Hata maji ya kunywa tukitoka ndani tunayafungia kwenye safe. Tumefanya kosa gani kwenye nchi? Kosa letu ni kuwa wanasiasa wa upinzani kwa kitu ambacho katiba yetu inaruhusu. Rais wa nchi yuko kimya. Mtu mmoja kwenye nchi ni mtu wa thamani kuliko kitu chochote. Magari yakipotea yatanunuliwa, ndege ikipotea itatengenezwa nyingine. Binadamu ni Mungu pekee aliyetupa uhai tunaotumia. Akiwemo Rais Samia, uhai wake anapewa na Mungu. Inakuaje watu kwa mamia wametekwa, familia zinalia? Na hivi muda si mrefu nimeambiwa kwamba kijana Kaswahili ambaye ni mwanachama wetu, naye tangu tarehe 22 mwezi wa 5 huu hajulikani alipo. Familia yake imeanza kumtafuta. Tutakuwa kwenye hali hii mpaka lini? Tunatekwa kama kuku. Kila baada ya muda anaondoka huyu, kila baada ya muda anaondoka huyu. Na niwakumbushe hao wanaotumwa na kutumika kufanya haya matendo. Wakati wa utawala wa Adolf Hitler Ujerumani na Nazi, matendo maovu yaliyofanywa na watu waliokuwa chini ya utawala wa Adolf Hitler, wanatumwa kuua watu, wanatesa watu, wananyanyasa watu. Baada ya Adolf Hitler kushindwa na kuondolewa, walikamata.